Siku hizi lazima ufahamu, rais wetu anaitwa Magufuli. Waziri mkuu, mama, makamu wa rais anaitwa Mama Samia Suluhu. Waziri mkuu anaitwa Majaliwa. Umenielewa? Na mimi mwenyezi wenu naitwa Polepole. Kwa hiyo ndugu zangu nisikizeni niwaambie jambo. Ukifanya mzaha na serikali hii ukachezea pesa ya umma, Magufuli atakufunga kama lilivyo jina lake Magufuli. Na uelewe hakuna suluhu tena kama jina la Mama Samia Suluhu. Na ukishafungwa mjomba kutoka ni Majaliwa. Na watu upinzani wakiendelea na mtindo huu wataendelea kupukutika pole pole kama jina la mwenyezi. Sisi mwenyezi. Na